Jina la Yesu, Baba wa milele, Mungu uliye mwema, uliyeziumba mbingu na nchi, tunakuazimisha peke yako Kristo, mfalme wa falme, Baba wa utukufu. Niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayetenda kwa uzuri na utakatifu wako. Ninakuazimisha Mungu wa milele, maana peke yako unaishi. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa upendo wako, asante kwa ukuu wako. Asante maana wewe ni mwema. Asante kwa kuwa fadhili zako ni za milele. Heshima na mamlaka na ukuu na uweza na uungu, Baba, vyote ni vya kwako. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa kutupa hii neema. Asante kwa kutupa hii nafasi ya kuamka kuomba usiku wa leo. Ni wewe peke yako unayetuwazia mema, unayetupigania, unayetushindia, unayetutetea, unayetuvusha, kututoa katika mikono ya uharibifu, kututoa kwenye mauti, kututoa kwenye mabaya yanayokuwa yamekusudiwa. Mungu wa milele, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, mwenye nguvu, tunakushukuru sana. Asante kwa jinsi ambavyo umekuwa mwaminifu kwetu. Asante kwa jinsi ambavyo unatutetea sisi na nyumba zetu. Asante kwa yale mengi mema mazuri ambayo Baba umetutendea. Tunakushukuru kwa ajili ya shuhuda mbalimbali tunazozisikia, kwa jinsi ambavyo Mungu umetenda, kwa jinsi ambavyo Baba umetuokoa na mauti, kwa jinsi ambavyo Mungu mtakatifu umetupigania na kutuepusha na kila aina ya mabaya. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna kama wewe. Uinuliwe, utukuzwe peke yako Kristo. Ninakubariki na kukutukuza. Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa huruma zako mfalme. Asante maana wewe peke yako ni nuru. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu mwaminifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu wa Israeli, tunakushukuru kwa sababu unatutendea. Asante kwa rehema zako Bwana. Asante Mungu wa milele. Asante Jehova. Asante Mungu wetu, Baba utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao, usiyeruhusu miguu yetu kusogezwa, usisinzie, utulindaye. Wewe umesema usipoulinda mji, walindao wakesha bure. Baba, asante kwa sababu unatutetea. Asante kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Mungu mtakatifu, tunakuja kwako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa sababu unatupenda. Tunajinyenyekeza kwako mfalme. Wewe uliyesema tutubu na kurejea ili dhambi zetu zifutwe. Ni wewe Mungu unayetusamehe. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, tunaomba utuhurumie, tunaomba ututakase, tunaomba utuoshe kwa hisopu ya damu yako. Baba wa rehema, Mungu mwaminifu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, Mungu mkuu, katika jina la Yesu uturehemu Bwana, utusamehe Bwana, ututakase katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, Baba mwenye rehema, uturehemu, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa hisopu ya damu yako. Mungu mwaminifu, mfalme mwema, Baba, katika jina la Yesu uturehemu Yesu Kristo, utusamehe mfalme amani, ututakase. Umesema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu, nafsi zenu na miili yenu, hata kusiwe na lawama mpaka kuja kwake Kristo. Baba wa rehema, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, katika jina la Yesu utuhurumie, utusamehe, ututakase, utuoshe kwa hisopu yako Kristo, tupate kufaa mbele za uso wako, tupate kufaa Mungu wa rehema, tupate kufaa Jehova mbele zako, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa rehema, Mungu wetu, tunakusifu wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu. Umesema tukitubu na kurejea dhambi zetu zinafutwa, zinakuja nyakati mpya za kuburudishwa kwetu kwa kuwako kwako Mungu. Baba wa rehema, Mungu mkuu, utuhurumie, utusamehe, ututakase, utusafishe tupate kufaa. Aiachilia damu yako ya thamani kwenye viungo vyetu vya mwili. Achunyiza damu ya Yesu kwenye nafsi yetu, mioyo yetu, roho zetu. Baba uturehemu, maana Mungu mtakatifu umesema Bwana wa amani atutakase sisi kabisa, roho zetu, nafsi zetu na miili yetu. Baba wa rehema, tunakusihi tutakase Bwana, roho zetu zitakaswe, nafsi zetu zitakaswe, miili yetu itakaswe
viungo vyetu vyote vitakaswe, mahali ambapo adui ana uhalali kupitisha uharibifu kwenye miili yetu, Bwana, palipo na lango la mauti, kwenye nafsi zetu, mahali nafsi zilikofungwa na kushikiliwa, mahali ambapo nafsi zimekamatwa, wamefunga na kutushikilia, damu yako ya thamani ikapite na kututakasa na kutunenea mema katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, Mungu wetu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, katika jina la Yesu, asante kwa kutusamehe dhambi, uovu na makosa. Ndipo tunakuja kwako, mfalme amani. Tunasimama kwenye lango la siku, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Anyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la siku ya leo, kwenye malango ya asubuhi, kwenye malango ya mchana, kwenye malango ya alasiri, kwenye malango ya jioni, kwenye malango ya usiku. Na mwaga damu ya Yesu masaa yake na dakika zake, maana Baba imeandikwa, utatutoa katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa iliyobeba uharibifu, katika jina la Yesu. Baba, ukatutoe, ukatutenge na uovu na uharibifu wa kila namna, ukatutenge na kila mpango wa giza, ukatutenge kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilichopangwa, kilichoratibishwa kwenye ulimwengu wa roho na wa mwili, nasema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Kila aina ya magugu yaliyopandwa, Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu kila mapando yote. Mungu mtakatifu, umesema panda asilolipanda Baba wa mbinguni tang'olewa. Nami nang'oa kila pando la uovu, nami nang'oa kila pando la mauti, nami nang'oa kila mapando tuliopandiwa, magonjwa, ajali, hatari, hasara, mikosi, nuksi, uharibifu, vyote nang'oa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaikomboa siku yetu kwenye mikono yako, naiweka mikononi mwako Yesu. Naikomboa siku yetu kwenye mikono ya uharibifu. Ninaomba neema yako Kristo uwe nasi Baba, utuongoze, utulinde Bwana. Umesema mna ila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, mfalme amani, Baba, katika jina la Yesu nabatilisha mashauri yote ya kuzimu. Ninalisimamisha shauri lako kwa damu yako ya agano jipya. Mungu, tunaondoa chochote ambacho si cha kwako ndani ya siku ya leo. Tupe neema ya kwako Kristo, uwe nasi, utuongoze, ukatufiche damuni mwako. Tunaficha kila kilicho cha kwetu mikononi mwako, vitu vyetu, mali zetu, afya zetu, watoto, biashara, ndoa, kazi, tunaficha mikononi mwako Kristo. Ukatuangazie nuru ya uso wako, ukatufadhili Baba, ukawe rehani kwa ajili yetu, maana hakuna anayeweza kutusaidia, ni wewe peke yako, msaada wa karibu, katika jina la Yesu. Tutenge mbali na waovu, tutenge mbali na waovu, tutenge mbali na waovu. Umesema ili waovu wakung'utwe mbali nayo. Baba, waovu wakung'utwe mbali na siku yetu. Baba, ukajidhihirishe wewe mwenyewe, ukatuonekanie kwa uweza na nguvu zako, ukatutenge na kila aina ya mabaya kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, kwa sababu tuna uhakika na wewe ya kwamba unaenda kufanya. Wewe utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Uhimidiwe peke yako Kristo. Asante kwa fadhili zako, asante kwa sababu tunapokea mema, uzima, amani na mafanikio, kibali na ushindi, utajiri na neema na utukuzo Baba vinakuwa juu yetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu uwe na sisi, utuongoze, utuhekimishe kwa nguvu zako, utufundishe sawasawa na shauri lako. Tunamfunga yule mwenye nguvu anayetawala eneo na kutawala watu. Tunamnyamazisha kimya, na sauti zake na kelele zake zote tunazinyamazisha kimya kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunateka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo, katika jina la Yesu. Nguvu za giza, mapepo, uganga, uchawi, ushirikina, miungu yote migeni, tunanyamazisha kimya katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Tunanyamazisha kimya kila sauti zote za kipepo, tunanyamazisha kimya kila mikakati yote ya adui, tunanyamazisha kimya kwa jina la Yesu. Tunanyamazisha kimya sauti zote, maana imeandikwa hakuna sauti isiyo na maana. Baba mtakatifu, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, hakuna sauti isiyo na maana.
sauti yoyote ya ndege, ya watu, ya vitu ambao Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo ambao imeachiliwa ili kupitisha uharibifu, tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa jina la Yesu, tunafunga kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, wewe peke yako mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, Mungu wetu, tunaomba Roho yako mtakatifu atutie nguvu, atusaidie. Roho wa Bwana unayetuombea kwa kuugua pasipo lugha kutamkika, tunajiweka mikononi mwako. Karibu na uweza na nguvu zako, tuwezeshe kuomba katika jina la Yesu, maana umetuambia kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Tutie nguvu rohoni, nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho ili tuweze kushindana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu mfalme, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninaharibu kila mpango wa mauti dhidi yangu, ninaharibu kila mpango wa mauti juu ya ndoa yangu, ninaharibu kila mpango wa mauti juu ya kazi zetu, biashara zetu, mpango wa mauti juu ya mahusiano ya watu hao, mpango wa mauti juu ya biashara zao. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana Baba neno lako linatuambia katika Luka 22 mstari wa 2, anasema na wakuu wa makuhani na waandishi walikuwa wakitafuta njia ya kumuua, maana walikuwa wakiwaogopa watu. Baba, katika jina la Yesu, ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Wapo ambao wamejipanga, waliokaa vikao, waliofanya mapatano kwa lengo la kuachilia mauti. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninamwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango, namwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mauti, namwaga damu ya Yesu kwenye hayo malango ya mauti, namwaga damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mpango wa mauti juu yangu, kila mpango unaopangwa kwenye ulimwengu wa roho ili kuua biashara, kuua ndoa, kuua kazi, kuua utumishi, kwa damu ya Yesu. Wengine wanaojipenyeza katikati ya maisha yetu kama kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Baba, katika jina la Yesu, tunakwenda kinyume na kila roho zao na falme na mamlaka za giza zilizoinuka kwa ajili ya kuachilia mauti, kwa lengo la kuachilia uharibifu, kwa lengo la kuachilia mauti. Baba, katika jina la Yesu, huo mpango wa mauti zidi ya watoto wetu na masomo yao na kazi zao, huo mpango wa mauti uharibiwe, huo mpango wa mauti uharibiwe, huo mpango wa kutuua uharibiwe katika jina la Yesu. Tunaharibu kila mpango wa mauti, tunaharibu kila mpango wa mauti. Mpango wa mauti unaharibiwa, kila mpango wa mauti wa kutuua. Hatutakufa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, sitakufa bali nitaishi niyasimulie matendo makuu ya Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwetu kwa damu ya Yesu. Hao waliojipanga kutuua, waliojipanga kutuua, waliotuma na wapelelezi wao, waliotuma na wapelelezi wa kutupeleleza, wengine wametuma, wamekuja wamejivisha mavazi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Wamevaa sura ya paka, wamevaa sura ya kuku, wamevaa sura ya njiwa, wamevaa sura ya mijusi mende, wamevaa sura ya sisimizi, wamevaa sura ya kunguru, wamevaa sura ya popo. Baba, katika jina la Yesu, kota ya mandera makoria, hiyo mipango ya mauti, hayo majoka tunayoyaona kwenye nyumba zetu, Baba, kwa damu ya Yesu, hayo mamijusi yanayopambana na sisi, roho za upelelezi, roho za mauti zilizoachiliwa, hayo mamende manzi yaliyoingia kwenye nyumba zetu, kumbe sisi tunafikiri ni wadudu, kumbe ni maroho yametumwa. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Huo mpango unaharibiwa kwa moto, huo mpango unaharibiwa kwa damu ya Yesu, huo mpango wa mauti unaharibiwa kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachokufa kwetu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunamwaga damu ya Yesu kwenye msingi wa hiyo mauti. Baba, pandacho mtu ndicho avunacho. Yeyote aliyetuandalia hiyo mauti, yeyote aliyetengeneza hiyo mauti, hiyo mauti iliyoelekezwa kwenye viungo vyetu vya mwili, hiyo mauti kwenye masikio, hiyo mauti kwenye mikono, hiyo mauti kwenye macho, hiyo mauti kwenye meno, kwenye vinywa, hiyo mauti kwenye miguu, hiyo mauti kwenye viungo vyetu, kwenye pingili za mgongo, hiyo mauti kwenye viuno, kwenye matumbo ya uzazi, hiyo mauti mahali popote ilikokaa, napeleka damu ya Yesu. Na mauti ilikoelekezwa, mauti ni roho ya kifo inayolenga kuua na kuharibu. Mauti ni msiba kwa jina la Yesu. Ori mashikati ya mando, kukiwepo na msiba
huwa vikao vinakaliwa vya kuandaa namna huo msiba utaendeshwaje. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunapangua vikao vyote vya huo msiba, vya hiyo mauti. Resa katia mandariba korea. Hivyo vikao vinavurugwa, hivyo vikao vinasambaratishwa. Hiyo fedha iliyotolewa ya kununua sanda, ya kutengeneza jeneza, ya kuchimba kaburi, kori mashenta hii makande reba saya, huo mpango wa mauti unaharibiwa. Juu ya watoto wetu mpango unaharibiwa, juu ya ndoa zetu huo mpango unaharibiwa. Tunakataa kwa damu ya Yesu. Waume zetu hawatakufa, hayo mahusiano hayatakufa, hiyo ndoa haitavunjika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho. Ninapangua huo mpango wao wa mauti, ninaupangua kwa damu ya Yesu. Napangua huo mpango wa mauti juu ya watoto wetu. Hawatavurugwa akili zao, hawataferi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Huo mpango wa mauti unaharibiwa, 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 huo mpango wa mauti unaharibiwa. Rabo sakariba sando mandaraba korobosiki rapa shandaraba siki resa kataya mandaraba koria rika sikati ya mando rapa korobosiki rimando raba sakata ya ma. Na haribu huo mpango wa mauti, na kataa hiyo roho ya mauti, na iondoa kwenye marango yetu, na iondoa hiyo mauti kwenye marango. Huo mpango unaharibiwa, huo mpango unaharibiwa. Na ondoa hiyo maturubai kwenye nyumba zetu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Na ondoa hiyo maturubai. Hakuna matanga kwenye nyumba zetu, hakuna misiba kwenye nyumba zetu. Ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa damu ya mwana kondoo. Ninauharibu huo mpango wa mauti. Haribu mtu wa Mungu huo mpango wa mauti. Haribu vikao vyote vya misiba. Haribu kwa jina la Yesu. Wote waliokusanywa kujadili mauti yako wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Tunajibatilisha, tunabatilisha mipango ya kifo. Tunabatilisha hiyo mauti ya ndoa, nabatilisha hiyo mauti ya kiuchumi, nabatilisha hiyo mauti kwenye kazi zao, nabatilisha hiyo mauti kwa jina la Yesu. Hiyo mauti inaharibiwa, hiyo mauti inaharibiwa kwa wazazi wetu, hiyo mauti inaharibiwa kwa watoto wetu, kwenye masomo yao, akili zao. Hatutaharibiwa, hatutakufa kwa damu ya mwana kondoo. Yesu Kristo ulishinda kifo na mauti ili sisi tupate kushinda. Ewe mauti ulikoachiliwa kwenye kazi za mikono, ewe mauti uliachiliwa kwenye fedha zetu, wewe mauti uliachiliwa kwenye hela, tunakupangua kwa jina la Yesu. Mandora masikata ya mando. Tumia damu ya Yesu, mtu wa Mungu, ya kutosha. Iko ni damu ya thamani, iko wewe imwage, ipeleke kwenye malango yao, kwenye mauti walioitengeneza, kwenye vikao vyao. Haribu huo mpango wa mauti, na uharibu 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 huo mpango wa mauti. Waliojipenyeza, walioingizwa kwetu, tunaohusiana nao, waliobeba mauti, walioingizwa kwa siri, kumbe wameinuliwa na shetani kufuatilia mienendo yetu, kufuatilia maisha yetu. Baba, katika jina la Yesu, tunawasha moto juu yao, tunapeleka mapigo juu yao. Wakung'utwe wapigwe, wakung'utwe wapigwe. Chochote watakachokiratibisha kwetu, tunakigeuza kwao mara saba, tunakigeuza kwao mara saba. Tunawarudishia hayo mabaya ya wakute wao mara saba, tunawarudishia. Ile silaha aliyokuwa nayo Goliati ndiyo iliyotumika kumkatia kichwa chake. Na tunakamata hiyo mauti kwenye ulimwengu wa roho. Yeyote aliyeiandaa, aliyeitengeneza, aliyehusika, aliyesema neno, aliyeshauri, tunawarudishia mauti zao. Tunawarudishia hiyo mauti waliokusudia kuua ndoa zetu. Baba, tunarudisha hiyo mauti juu ya vichwa vyao. Waliokusudia kuua kwa kazi zetu, waliokusudia kuua watoto wetu, waliokusudia kuua biashara zetu, waliokusudia kuua huduma zetu. Baba, katika jina la Yesu, hao waliobeba sumu za fira na joka, resa katia mando, resa katia mandara makoria. Huyo Dani, nyoka mwepesa anayezonga zonga watu, anapigwa kwa jina la Yesu. Koria mashandorobo koria. Tunawarudishia mauti zao, tunawarudishia. Tunaharibu huo mpango wa mauti. Kandaraba koria mando robo sakata ya manda. Tunamwaga damu ya Yesu kwenye kila walichokusudia kukiua. Tunamwaga damu ya Yesu, na mwaga damu ya Yesu kwenye ndoa yangu, na mwaga damu ya Yesu kwenye utumishi wangu, na mwaga damu ya Yesu kwenye afya ya mme wangu, na mwaga damu ya Yesu Kristo
kwa watoto wangu na akili zao na elimu zao Baba, kwa jina la Yesu. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa watu hawa Yesu, popote mauti ilikopelekezwa, popote mauti ilikoandikwa, popote mauti ilikoambiwa iende, tunapeleka damu ya Yesu kwenye viungo vyao, kwenye mili yao Baba, kwa damu ya Yesu. Na mwaga damu ya Yesu kwenye masikio ya watu hawa, mahali mauti ilikoelekezwa, hayo mamende yaliyoingia kwenye masikio yao, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana nasema pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Na mwaga damu ya Yesu kwenye masikio, na mwaga damu ya Yesu kwenye hayo macho, na mwaga damu ya Yesu kwenye kinywa, na mwaga damu ya Yesu Kristo kwenye koo, na mwaga damu ya Yesu. Hiyo kansa iliyotumwa tunaiharibu kwa moto, tunaharibu kwa moto hiyo kansa ya koo, hiyo kansa ya kizazi, hiyo kansa ya ziwa. Toka achia, toka achia watu hawa, toka tuachie kwa moto, toka kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti iliyoelekezwa kwenye mikono ili kuharibu kazi zao, kila wanavyovifanya vinaharibika Baba, tunamwaga damu ya Yesu kwenye mikono, tunamwaga damu ya mwana kondoo kwenye mikono. Mesema hii ndio damu yangu ya agano jipya imwagikayo Baba, tunamwaga, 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 tunamwaga kwenye mikono, tunamwaga kwenye miguu, tunamwaga kwenye matumbo yetu ya uzazi, tunamwaga kwenye viuno, tunamwaga kwenye matumbo, utumbo mpana na utumbo mwembamba. Tunamwaga damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo figo, kwenye kongosho, kwenye ini Yesu, kwenye mbavu, tunamwaga kwenye ngozi, kwenye sura zao kwa jina la Yesu Kristo. Tunamwaga damu ya Yesu. Oria mashakatayama, hayo mapepo kwenye viumba vyetu vya kulala, kwenye vitanda vyetu, tunamwaga damu ya Yesu kwenye majiko yetu, kwenye lango la chakula, namwaga damu ya Yesu Kristo. Resa katayama kule sebreni pale dining, tunamwaga damu ya Yesu kwenye vyombo vyetu tunavyotumia, damu ya Yesu kwenye nguo. Napeleka damu ya Yesu popote mauti ilikolengwa, popote mauti ilikokusudiwa kupita, napeleka damu ya Yesu kwenye vitanga vya mikono, kwenye nyayo za miguu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote rika sakata ya mando, tunapeleka damu ya mwana kondoo kwenye kazi zetu, oria mashandara makoria, kwenye hayo mahusiano, kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo ndoa, kwa watoto, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye huduma. Na mwaga damu ya Yesu. Chochote kilicholengwa kuuliwa havitakufa kwa jina la Yesu. Hatutakufa wala vitu vyetu havitakufa. Ninakataa hiyo ndoa kuvunjika, ninakataa hiyo mahusiano kuharibika, ninakataa hiyo kazi kuharibika, nakataa hiyo biashara kuingiza hasara, ninakataa kwa jina la Yesu, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa hiyo magonjwa, hiyo mauti iliyolengwa rabo kosakata ya mando kwenye malango yetu, kwenye familia zetu, kwa damu ya mwana kondoo. Na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na pangua hizo mauti zao, na pangua hizo mauti zao, na pangua hizo mauti zao. Hiyo mauti ilikoelekezwa, hiyo mauti mahali ilikotumwa kwenye masomo ya watoto wetu ili kuua, kuharibu, kwa damu ya mwana kondoo. Umesema shetani ni mwizi, anachinja, kuua na kuharibu. Baba, kwa jina la Yesu, popote mauti imekusudia kukaa, ilikotumwa kupenya, tunapeleka damu ya mwana kondoo oria mashandara makoria, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Tunavuruga vikao vyao, tunavuruga vikao vyao Baba, tunachafua semi zao, tunavuruga vikao vyao, tunawachafulia usemi wao Baba, kwa jina la Yesu. Watafunane wao kwa wao, wasemane wao kwa wao, wakulane wao kwa wao. Hivyo vikao vinavurugwa katika jina la Yesu. Hivyo vikao vinavurugwa, hivyo vikao vyote vinavurugwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hivyo vikao vya washirikina, hivyo vikao vya waganga, hivyo vikao vya wenye hila, hivyo vikao vya watuchukiao, wale wasiotupenda, wenye wivu, kwa jina la Yesu. Hivyo vikao vya walipoona tumepanda vyeo, walipoona tumefanikiwa, walipoona tumeolewa, walipoona tumejenga, wakaanza majadiliano Baba, kwa jina la Yesu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, na vuruga vikao vyao, na vuruga vikao vyao. Hivyo vikao vinavurugwa, tunachafua usemi wao. Hawataelewana wao kwa wao, watapigana wao kwa wao, hawatasikilizana kwa damu ya mwana kondoo. Hivyo vikao vinavurugika, hivyo vikao vinavurugika kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na pangua mapatano yao, hayo mapatano hayatakuwa, mashauriano yao hayatafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ni wewe Mungu tengwaye mashauri ya waovu, wewe unayetia waganga wazimu
kuzimu, unayegeuza maarifa yao kuwa ujinga, hayo maarifa yao yawe ujinga, mapatano yao yaharibiwe katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo, rabo sikata ya mando, rapashando robo koria, resa kata ya mando, oria mashanda, mapatano yao yanaharibiwa, mapatano yao yanaharibiwa, walio yapatana kwa siri na kwa wazi, yanaharibiwa, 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 na ondoa hiyo mauti, na ipangwa inayopangwa, mapatano yao yanavurugwa, yanavurugwa kwa jina la Yesu. Mashauri yao hayatafanikiwa, maana imeandikwa neno hili halitakuwa wala halitasimama. Ndivyo tunageuza hayo maneno, hayatakuwa wala hayatafanikiwa kwa jina la Yesu, hayatatimia kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Oria mashanda la bakoria katika jina la Yesu. Korobo sikiri mando, kora mashanda la makoria, resa kata ya mando robo koria, rika raba sakara makoria, rika sakata ya mando, kwa damu ya mwana kondoo, rapa shanda la makoria, resa kata ya mando, kora masakara bakoria, rika raba saka. Apangwayo mapatano, apangwayo mapatano na wale walioinuliwa na kuzimu, kora mashanda la makoria, risa kata ya mando robo koria, resa kata ya mando robo koria, rapa korobo siki katika jina la Yesu. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, hiyo mauti haitakuwa, hizo nguvu za giza, uganga na uchawi na urozi na ushirikina, Baba tunauharibu, na haribu wa uchawi, na haribu wa uganga, na haribu wa ushirikina, oria mashando, na pangua kwa jina la Yesu, na pangua kwa jina la Yesu. Mapatano yao yanaharibiwa, hayatafanikiwa, hayatakuwa, hayatatokea, hayatasimama kwetu wala kwa watoto wetu. Baba, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote mapatano yao yalipofanikiwa, Mungu mtakatifu mfalme, oria mashando, hayo madhara tuliyoyapata, hayo madhara tuliyoyapata, na mwaga damu ya Yesu, tunajikumuta na hayo madhara yaliyotupata badala ya mapatano yao, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Oria mashando, resa kata ya mando, rabo sakara mashanda, hayo mapatano yao yanaharibiwa, madhara yanaondolewa kwetu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu mfalme, napeleka damu ya Yesu kwenye kila njia, naziba hizo njia zao, na iachilia damu ya Yesu kwenye kila njia waliokusudia kupitisha uharibifu wao. Napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo njia waliokusudia kupitisha, kwenye zawadi, kwenye vinywaji, kwenye vyakula, kora mashanda, kwenye mavazi, kwenye mikono, kwenye miguu, kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti ni roho ya kifo, msiba, inalenga kuua. Ora mashanda, wameleta ugonjwa kwa lengo la kuua uchumi, wameleta magomvi ili kuua ndoa. Hiyo njia waliokusudia kupitishia hiyo mauti, na pereka damu ya Yesu Kristo, hiyo njia inazibwa, hiyo njia inazibwa, hiyo njia inazibwa kwa jina la Yesu. Ninaziba hiyo njia, na achilia damu ya Yesu Kristo kwenye hiyo njia waliokusudia kupitia, hiyo roho waliokusudia kuipenyeza hapo, hiyo njia wanayoitumia, waliolenga kwenye maneno ya makelele, kwenye hayo mafarakano, ili lengo waue ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Hayo magonjwa, hiyo mauti imelenga kupita kwenye hilo sikio, hiyo mauti iliyolenga kupita kwenye hiyo sukari, hiyo mauti iliyolenga kupita kwenye hicho kichwa, kupita kwenye hayo macho, hiyo mauti iliyolenga kupitia hapo kwenye hilo tatizo, kwenye hiyo sababu walioiona, kwa jina la Yesu Kristo, hiyo mauti inaharibiwa, hiyo njia inazibwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ewe mauti unayelenga kwenda kuua hiyo ndoa, ora basakata ya mando, kwa jina la Yesu Kristo, kora mashanda, umekusudia kupitia kwenye vinywa, hayo magomvi yasiyopona, hayo marumbano yasiyoisha, kwa jina la Yesu, napangua kabisa, napangua kabisa, napangua kabisa. Rabo shando, risaka rabasaka, mando robo koria ribasaka, resaka taya mando. Naziba hiyo njia, naziba hiyo njia,
naziba hiyo njia, naziba hiyo njia, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye njia walioikusudia kupitia. Walikokusudia kupitia kwenye huo mgongo unaouma, mekusudia kupita hapo, hayo malango yenu, hizo njia zenu zinazibwa, hizo njia zenu zote zinazibwa, hizo njia zenu zote zinazibwa, hizo njia zenu zote zinazibwa, hizo njia zote zinazibwa kwa damu ya mwana kondoo. Hizo ajali kora mashandara makoria risa kataya mando robokoria manda risa karabasiki rapa shando risa karabakoria resa karabasiki rapa shando rapa sikirimando rama sakarabasiki rika raba shando resa karabasiki rika rapa saka. Damu ya Yesu kwenye hiyo njia, oria mashando robokoria risa kataya makora resa karabashando mandarabasaka resa karibasike. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye hiyo njia, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kwenye hiyo njia waliokusudia kupenyeza, waliokusudia kupitisha huo uharibifu. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya mwana kondoo inapita, damu ya Yesu inapita, inapita kwenye hiyo njia, inapita kila mahali walikokusudia kupitia, walikokusudia kupitishia hiyo mauti, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawarudishia ubaya wao, tunawarudishia ubaya wao, tunawarudishia ubaya wao, maana imeandikwa, apandacho mtu ndicho avunacho, nasi tunageuza. Umesema mlipeni, mlipeni, mlipeni kwa kilipo hicho, kwa kipimo hicho hicho alichowapimia wachanganyishie na kuzidi. Baba, tunageuza, tunawarudishia hayo mabaya, tunageuza hiyo mauti yao, tunawageuzia yawapate wao, yale waliotukusudia yakawe juu ya vichwa vyao, yawakute wao wenyewe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shauri lolote la uharibifu waliloshauriana na sisi, waliloshauriana juu yetu, Baba, tunaligeuza, tunaligeuza, tunaligeuza. Silaha walizozitumia ziwakute wao wenyewe, ziwapate wao wenyewe, ziwaharibu wao wenyewe, ziwadhuru wao wenyewe kwa damu ya mwana kondoo. Tunawarudishia ubaya wao, tunarudisha haya magonjwa kwao, tunarudisha hayo magomvi kwao, tunarudisha hayo mafarakano kwao. Baba, kwa jina la Yesu, kwa kipimo walichokipima tunawachanganyia na kuzidi, katika jina la Yesu. Kora bashandara makoria. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawarudishia hayo mabaya, tunawarudishia hiyo misiba, tunawarudishia hayo mateso, tunawarudishia Baba, kwa jina la Yesu. Kora bashandara makoria, katika jina la Yesu. Baba, rimashando resa kataya mando robokoria risa karama korobosiki rapa kanda rimasika ropopora makande resa kataya makando risa karama koria. Tunarudisha hayo mapigo, tunawarudishia hayo mapigo yao kwa jina la Yesu. Napeleka moto kwenye sanda walizotuandalia, na choma hizo sanda zote, hayo majeneza na pasua pasua, hayo majeneza na ya pasua pasua, napitisha moto ukateketeza hayo majeneza, hayo masanda, hizo kamba zinakatwa za mauti. Anasema kamba za mauti zilinizunguka, tabu za kuzimu zilinipata. Baba, tunajikung'uta na kila aina ya tabu kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, makaburi yote tuliochimbiwa, tunamwaga damu ya Yesu huko. Vitu vya kwetu vilivyozikwa, vitu vya kwetu vilivyokusudiwa kuzikwa, Baba, damu yako ikatutoe, damu yako ikatunasue, ikatutoe kwenye uharibifu, ikatutoe kwenye hayo makaburi, ikatutoe kwenye hizo sanda. Pandara masaka, ulivyomfungua Lazaro, ulipomuita ukamtoa. Nasi tunaita ndoa zetu hizo katika hali ya mauti, nasi tunaita biashara zetu, tunaita majina yetu, tunaita picha zetu walizozizika, walizozikamata, majina yetu yaliyoshikiliwa, walioyanuizia. Damu ya Yesu kwenye majina yetu, tunageuza majina yetu kuwa silaha ya vita, tunageuza picha zetu ziwe silaha ya maangamizi kwenye mikono ya adui. Chochote nyayo zetu
kucha zetu, nguo zetu za ndani, leso zetu walizochukua, chochote cha kwetu walichokichukua Baba, damu ya Yesu Kristo vigeuke kuwa silaha ya moto, vigeuke kuwa silaha ya moto, vigeuke kuwa silaha ya moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Vigeuke kuwa silaha ya moto, vigeuke kuwa silaha ya moto. Oria mashandara bakoria, risa karaba sakato ya makandera makoria, resa kata ya mando. Baba, kwa jina la Yesu, popote tulikowekwa, popote tulikoshikiliwa Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, na haribu kila aina ya mashtaka ambao tunashtakiwa kwayo, hayo mashtaka yaliyotengenezwa, hayo mashtaka tunayoshtakiwa, hayo maneno ya kusingiziwa. Tunajikung'uta na kila maneno ya uongo, maneno yote tuliyonenewa, maneno yote tuliyotamkiwa, tunajikung'uta na hayo mashtaka, tunajikung'uta na hayo maneno machafu ambao tumenenewa, tunajikung'uta hayo mashtaka nayo ambao tunashtakiwa kwayo. Maana Yesu walitafuta namna ya kumshtaki, walitafuta namna ya kumshtaki Baba, hayo mashtaka ambao tunashtakiwa kwayo, napeleka damu ya Yesu kwenye hiyo baraza, kwenye hilo baraza, kwenye hilo baraza, kwenye hilo baraza. Urobo shama kata yama ramo shendere bakoria, hao wanaotushtaki, hayo maneno wanayoyanena, hayo wanaotusingizia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Korobo shanda mando robo siki rapa shanda rabakoria, hayo mashtaka yote walikokaa wakanena, waliokubaliana oria mashanda, au wakuu wa makuhani waliokaa, au majemedari oria mashando risa karabakoria rikaraba shanda mandara makoria, kila aina ya mashtaka tunayoshtakiwa kwayo, kila aina ya mashtaka tunayoshtakiwa kwayo, mashtaka ya kuongo, mashtaka ya kusingiziwa, apeleka damu ya Yesu kwenye hayo mashtaka. Peleka damu ya Yesu na kondoa zetu zinakoshtakiwa, biashara zetu, watoto wetu, kwa jina la Yesu Kristo. Kora mashanda, hayo mashtaka tunayoshtakiwa, waume zetu, watoto wetu, hayo mashtaka, napeleka damu ya mwana kondoo, napeleka damu ya Yesu kwenye kila mashtaka ambao tunashtakiwa kwayo. Damu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo ulipoitwa ile hati ya mashtaka, uligongomelea msalabani Baba, kwa damu ya Yesu Baba, damu yako ikatulipie fidia, ikalipe gharama kwenye hayo mashtaka. Maana ile hati ulikuisha kuifuta, ulikuisha kuifuta hiyo hati ya mashtaka uliifuta kwa damu yako Baba. Nasi tunafuta kila hati ya mashtaka, hizo nyaraka za mashtaka tunazoshtakiwa kwazo Baba, kwa damu ya Yesu. Hizo hati zote ulikuisha kuzifuta Baba, ulikuisha kuzifuta kwa damu yako. Resa karimasaya, mashtaka yote tunayoshtakiwa kwayo, hayo mashtaka tunayoshtakiwa kwayo Baba, kwa damu ya Yesu. Oria mashandara bakoria, hayo mashtaka tunayoshtakiwa kwayo tunayafuta kwa damu ya Yesu. Wanaotushtaki na mashtaka yake, oria mashando, oria masakari bashanda, yeyote anayetushtaki na hiyo kesi tunayoshtakiwa kwayo Baba, kwa jina la Yesu, au waliosimamia hiyo kesi, au wanaosimamiwa hizo kesi Baba, kwa jina la Yesu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunawagonganisha vichwa wao kwa wao, wakagombane wao kwa wao, wakarumbane wao kwa wao, wafarakane wao kwa wao. Wote walioinua vita juu yetu tunawafarakanisha kwenye ulimwengu wa roho, tunawavuruga kwenye ulimwengu wa roho, tunawavuruga kwenye ulimwengu wa roho. Wapigwe na kuharibiwa, wapigwe na kuharibiwa, wapigwe, njia zao ziwe giza na uterezi. Kandari masaya mando ribokoria, tunaharibu mikakati yao Baba, hao waliobeba mashtaka oria mashando, au wasimamizi wa hizo kesi wanapigwa kwa jina la Yesu, wanaharibiwa Baba. Imeandikwa hakuna amani kwa wabaya. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hakuna amani juu yao
hawatakuwa na amani. Tunawakosesha amani usiku wa leo, tunawakosesha amani, tunawavuruga kwa moto, tunawavuruga ardhi zao, mahali walikolala saa hii tunawasha moto kwenye vitanda vyao, tunawasha moto kwenye vikao vyao, kwenye viringe vyao, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye hivyo viringe vyao. Oria mashanda Baba, kwa jina la Yesu, umesema mwezi hautatupiga usiku, jua litatupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Baba, kwa damu ya Yesu na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, ninasemesha mwezi ukaachilie silaha zake, wakung'utwe hao waliokaa vikao kutengeneza mashtaka, wapigwe kwa jina la Yesu, wakung'utwe. Mwezi uachilie, maana nasema Bwana amezifungua gara zake za silaha. Baba, akazifungua hizo gara, akazifungua hizo gara, akazifungua hizo gara, akazifungua gara za vita, akazifungua gara zenye silaha za vita, wakung'utwe kwa jina la Yesu. Na hayo mashtaka yao washtakiwe wao wenyewe, wakamatwe wao wenyewe. Kila sababu za kutushtaki wanazozitafuta, hakuna amani kwa wabaya. Oria mashekete ya mando, na ukasema washindanao na Bwana wanapondwa kabisa. Mbingu ziachilie mawe, wapigwe na kung'utwa. Wachawi wanapigwa, washirikina wanapigwa, waganga wanapigwa, wenye hila wanapigwa, wasiotupenda wanapigwa, wapigwe kwa jina la Yesu. Wenye wivu, wanaotuchukia, wasoma nyota, wabashiri, waliotupeleka kwenye hizo madhabahu, wapigwe kwa jina la Yesu. Na kwenda kwenye viringe vyao, na kwenda kwenye madhabahu zao, na kwenda kwenye vikao vyao, na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, mahali walikokaa saa hii. Baba, kwa jina la Yesu tunasemesha jua liachilie silaha, wakung'utwe mchana, wapigwe, wakose amani. Kila mahali watakapokuwa wawe kama vitu vya kutisha. Oria mashendere bakora, wakose utulivu, wakung'utwe, wapigwe kwa jina la Yesu. Jua achilia silaha, achilia silaha zako, achilia silaha siku hii ya leo, wakung'utwe, wapigwe, waharibiwe, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa moto, wapigwe kwa jina la Yesu. Wapigwe wanaotushtaki, au waliotutengenezea kesi, au waliotutakizia vitu vya uongo, waliotusemea mabaya Baba kwenye vikao vyao, kwa jina la Yesu. Huo ushahidi walio nao, hizo karatasi walizoandika maovu na makosa na mashtaka, tunachana hizo karatasi zote za mashtaka, hizo nyaraka zote. Oria mashanda, mihuri yao iliyosainiwa, hiyo mihuri inafutwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mihuri inafutwa. Au majemedali wanapigwa, au majemedali wanapigwa, au makuhani wanapigwa. Oria mashanda la makoria, wanapigwa na kung'utwa, wanapigwa, wanapigwa, wanapigwa waliotengenezwa, au majaji. Oria mashendere makoria, rabo sanda rabakorie, wanapigwa kwa jina la Yesu, wakose amani. Hayo mashtaka yanafutwa, hayo mashtaka yanafutwa, hayo mashtaka yanafutwa. Mandara masaka, Baba alikuisha kuyafuta, Baba alikuisha kuyafuta pale msalabani, aliyagongomelea Yesu. Baba, na mwaga damu ya Yesu, nikijikung'uta, najikung'uta nayo mashtaka, najikung'uta nayo maneno ya uongo tuliosemewa vikao vyao, akwenda kwenye viringe vyao, na haribu madhabahu zao, sadaka zao ziharibiwe, ibada zilizofanyika ziharibiwe kwa damu ya Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunabatilisha kila makafara yao kwa kafara kuu ya damu ya Yesu, kwa kafara kuu na bora ya damu ya Agano Jipya. Ile damu ya mwana kondoo ikafanye vita kwenye makafara yao, ikafanye vita kwenye mashtaka yao, ikafanye vita kwenye njama zao. Oria mashanda, hiyo sababu ya kutushtaki inaharibiwa, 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 inaharibiwa kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, mfalme, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunajitoa kwenye mikono yao. Wote wanaotutafuta tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa, maana walienda kukaa. Ora mashanda, Yuda Iskariote akatafuta
jinsi ya kumtia Yesu mikononi mwao. Baba, kwa jina la Yesu, kwenye mikono yao tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajinasua kwenye mikono yao. Anasema panapo majira yale yale Herode alinyosha mikono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Baba, kwa damu ya mwana kondoo, mandari masaka koria mashendere bakora risa matia makando mandiri makandari makoria, damu ya mwana kondoo, mandari masaka. Natasua watoto wangu kwenye mikono ya wachawi, natoa ndoa yangu kwenye mikono ya wenye hila na wenye wivu, wale wanichukia wasionipenda. Na iondoa huduma yangu kwenye mikono ora mashanda ya watabishaji na watesi. Oria mashando, tunatoa vitu vya kwetu. Nasua vitu vyako, mtu wa Mungu. Chomoa vitu vyako kwenye mikono ya. Ondoa vitu vyako, ondoa mahusiano yako kwenye mikono ya watesi. Ondoa biashara yako, ondoa kazi yako, ondoa jina lako. Naliondoa jina langu kwenye mikono na kwenye vinywa vya watabishaji. Naiondoa picha yangu kwenye mikono ya huko walikoipeleka, walikoizika kwenye hao makaburi. Napeleka damu ya Yesu kwenye kila kaburi lililopelekwa, lililozikwa, walikozika huduma, walikozika picha, walikozika ndoa, walikozika kibali. Kwa damu ya Yesu tunakomoa vya kwetu vyote vilivyozikwa, tunavichomoa kwenye mikono yao, tunavichomoa kwenye mikono yao. Na wanasua ndugu zangu kwenye mikono ya watesi, kwenye mikono ya waganga na wachawi na warozi na washirikina. Tunajinasua kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Katika jina la Yesu tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao. Baba, kwa jina la Yesu, kora mashandara makoria rika sakata ya mando. Na wanasua watoto wangu, na watoa kwenye mikono yao, na watoa kwenye mikono ya wachawi, na watoa kwenye mikono ya waganga. Tunatoka kwenye mikono ya washirikina, kwenye mikono ya watesi, kwenye mikono yao walioinuliwa na kuzimu kupambana na sisi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme, na wachomoa watoto wangu kwenye madhabahu za giza, kwenye madhabahu za kiganga na kichawi na kishirikina, kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, mfalme, tunajinasua kwenye mikono yao, tunajinasua kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao, tunajitoa kwenye mikono yao.